Ya masaa ya kuhesabu kabla ya mashindano ya riadha za Eldoret. Washiriki 1151 wanatarajiwa kushiriki katika awamu ya tatu ya mashindano haya. Najiunga na mwanahabari mwenzangu basi Elvis Kosge kutoka bonde la Ufa Naswa, mji ule wa Eldoret. Elvis, mambo yakoje, maandalizi yakoje, wadau wanasemaje, wanatarajia vipi ama wamejiandaa vipi kwa mashindano ya awamu ya tatu ya mbio za Eldoret City? Elvis. Basi nitazungumza na mwanzilishi ambaye ni Bwana Moses, atupe tathmini, je, ni yapi ambayo tunatarajia. Najua kwamba maandalizi kwa kweli kwa kufikia sasa yamefikia kileleta. Tupe tathmini, tutarajie nini? Kwanza tunatarajia wanariadha leo wachukue nambari zao na t-shirt ya ku, because hizi tunapeana number na t-shirt wakati unafanya registration. Na ningependa tena kueleza wanariadha ya kwamba hii ni wakati wao kutoka leo tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5 kuchukua nambari zao ili wakue na nafasi ya kukimbia. Hata kama umefanya registration na hujachukua nambari yako, hautakimbia. So ningependa kuwasi wanariadha wote wakuje saa hizi Eldoret Sports Club, wachukue namba zao na wakuwe tayari siku ya Jumapili. Hapa nyuma naona kwamba kuna mabango, labda tuweze kutuelezea ina maana gani. Kuna kilomita 10, 25, tupe tu picha halisi. Hizi ni mali ya kuweka maji. Ukiona hii siko mrefu na siko zingine mfupi, ya kilomita 1 mpaka 42, lakini hizi kubwa ni ya after every 5 kilometers watakuwa wakiweka, na mwanariadha akiona kwa umbali ni kwamba ataangalia kilomita 5, atajua maji hiko hapo, alafu atachukua maji kutoka kilomita 5. Na tena timing ile saa tutaweka chini ya kilomita 5, na hapo tena ina record saa ya mwanariadha yote akipita after every 5 kilometers. Itakuwa tofauti sana kwa sababu tuko na wanariadha kama 15 yenye wamekimbia muda fupi sana kwa marathon, kama 2:03, 2:05, 2:10 kwa marathon zile zingine. Na tuko na wanariadha wenye wameshinda marathon zile za kimataifa, ndio itakuwa special this time because hii marathon itakuwa ya kwanza after corona, na itakuwa inafungua michezo hapa Kenya. Najua zingine zimefanyika duniani, lakini mara ya kwanza road race ile itafanyika Kenya, hii itakuwa ya kwanza. Na wanariadha wale wamekuwa na njaa sana ya kukimbia, itakuwa nafasi yao ya kukimbia wakati wa Jumapili. Tunasisitiza please watch on live on KTN on Sunday. Wakimbiaji wako tayari, tuko na wakimbiaji wengi, mwaka tumeongezeka sana na pesa ni mzuri. We are the highest praying marathon in Africa. So karibuni wote and watch us live. Thank you so much. Asante sana. Ndizo hisia na baadhi ya maoni kutoka kwa wadhamini, waanzilishi na pamoja wale ambao wamehakikisha kwamba hafla hii na mbio hizi zinaenda bila kuati ati yote. Naambiwa kwamba ni riadha ambayo itafanyika ama kupeperushwa kwa njia moja kwa moja kupitia kwa runinga yako pendwa KT News hapo Jumapili. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunalifuatilia na tutakuwa ni wenye kuwapasha hasa ni yapi yanayojiri hasa katika kaunti hii ya Uasin Gishu. Ni mbio ambazo zitaandaliwa siku ya Jumapili, na bila shaka tutazipeperusha moja kwa moja kutoka katika mji huo wa Eldoret na viungani. Manake sio county wa Singishu peke yake. Manake kilomita 42 imeunganisha county mbili. County ni mbili matatu. Wasingishu imo. Kigengere Marakwet. Kwambali Marakwet kwa hivyo utaipata zote. Elvis anakimbia yule Elvis. Ai. Kilomita 5. Yule bado kilomita 2 bro. Tutamtengenezea kilomita 5. Tutamtengenezea.